Kabla niondoke ni kupatia wasia kuwa kuna watu warembo na watanashati sana ila wapende kupigwa picha na kujivuna. Kuna walio matajiri kupindukia ila wapende kujionyesha kwa kununua bidhaa za bei ghali mno. Wengine ni libabi na werevu ajabu ila ukwepo kuyajibu maswali yatakayowafanya kuhisi wamejigamba. Kwa maana hiyo kwa mnyenyekevu kwa kile kikubwa ulichonacho. Salina Mwenyezi Mungu kukumbuka kwamba tutimiza ndoto. Jina langu ni Emmanuel Terer, mzalishaji wa taarifa hizi, amekuepo David Kagina, mfasiri katika lugha ya Lamani, Teresia Washira.